Bosi yangu. Uko namna gani? Niko salama sana. Umeshinda vizuri? Kabisa na wewe? Nimeshinda poa hata. Ndio kuingia. Ndio nimetoka kazi. Leo upate. Chai kidogo. Ai bosi yangu. Hapa sasa umeanza kunifurahisha. Nimefurahia. Sasa na hiyo nyingine utaklia lini? Ingine hiyo deni nyingine. Deni nyingine gani? Unakumbuka ile siku ulipita hapa tukasalimiana? Ukaniambia kama niko sawa. Uko salama? Niko salama. Uko? Niko. Hiyo ilikuwa 50. Tena ile siku nyingine ukapita hapa na bagu ukienda kazi. Mzee uko sawa? Mkubwa. Niko salama. Uko? Ni baridi tu. Hiyo utakuwa sawa. Hiyo ni 50 nyingine. Tena siku nyingine hapo ukaingia na gari tukasalimiana. Mzee. Uko sawa? Niko salama. Haya sawa. Haya ndio kuingia. Ndio kuingia. Haya. Nitakuona. Sawa sawa. Hiyo ni 50. Sasa leo umenipatia 50. Sasa yote inafaa kukua 500. Umebaki na 450. Mzee, unanicharge salamu? Sio hivyo. Unajua hata nilikuwa najiambia utanilipa yote. Nilipe chama ya hapa estate. Umeniandikia deni ya salamu? Like nikikusalimia tu hivi hiyo ni deni niko nayo yako? Are you serious? Mimi hata nafikiria napita hapa nafikiria ati nakupatia hii ya kiurafiki wenu wa kunywa chai, kumbe wewe umeniandikia deni. Hiyo ujinga utawacha. Sawa sawa. Hiyo upuzi ati mtu haezika kusalimia tu na apite na aende mali anaenda. Mtu hata akikuangalia tu hivi hivyo ni deni ashakuwa na deni yako. We, sitaki hiyo upuzi. Kwa kama ni hivyo usiwahi nisalimia tena nikipita hapa. Na sasa hii deni utaklia lini? Nana, mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi.